nzige walikuwa miongoni mwa adhabu kumi zilizotolewa ni Mungu kwa Misri, kwa sababu mtawala wa nchi hiyo alikuwa arrogant na kichwa ngumu kinyume cha Mungu. Kwa hivyo Mungu akitaka kwa kumwadhibu mfalme, anaadhibu nchi. Nchi kiumia ni kwa sababu ya mtawala wake ama watawala wake. Ninaangalia hivi mimi na sina shida na mtu. Ni mkono wa Mungu kwanza kabisa, ni adhabu ya uasi wa wanadamu na hasa watawala. Sasa, what is the remedy? Mimi huongea remedy. Remedy ni nini? Farao alipoona nzige alimuita Musa. Shida ya wanasiasa wetu hawana Musa. Wanasiasa wetu hawana Musa. Manake Daudi alikuwa na nabii Nathan. Wanasiasa wetu hawana Nathan. Daudi alikuwa na nabii anaitwa Gadi. Samueli alikuwa na nabii, Sauli alikuwa na nabii anaitwa Saul. Samueli ndiye anamwambia Sauli, Bwana anasema hivi. Lakini wanasiasa wetu wanatawala na hawana Nathani, hawana Gadi, hawana nabii. Kwa hivyo hawanzige hapa Kenya, na si Kenya, wako Somalia, wako Ethiopia, nzige wamekula Madagascar, nzige wako Urusi, na wataenea kwa sababu viongozi wa nchi wamemwasi Mungu.